Manze kama kwa king of the streets, back in the streets doing what we do best. Manze kumbuka kusubscribe, like, share, comment. Manze leo bado tuko mtaa Mukuru kuonjenga demolitions. Manze na leo we just have amazing guest na nakatuambia manze jina yake, alafu tusonge tamjua more after hapo, tujue manze after kumebomolewa life iko aje hii ghetto, si ndio? Life ni go hard jo. Hebu sasa tuambie kwanza jina yako tukisonga sawa. Eh, mimi niko Koti ama Baba Gift. Ama Baba Wanga. Maisha ni go hard sana huku. Nikienda ku hustle na shino rada ni gani? Daily na hustle tu ndio kumanga. Rent ni nime hata kupay. Rendi ni kupeiwa. Before tusonge sana, hey. Na cheki manje uko hapa na samu yako. Na double yangu hapa hivi. Na shino rada ni gana, hata maji ya kuoga hakuna. Noga na hii ya mtaro bana. Lakini so, napitu turidhike, mafuta ni ile ya ngombe. Bana. Kwanza ibuwa mbia wase, kwanza hii ni ya nini? Hii double. Asa hii ni bagi yangu ya kubeba burungo zangu za kuchemba. Burungo ndiyo gani? Mapula nyuma, plastic, so, kaa hizi yani. Noona kaa hizi. Kuna kitu hapa sijui. Bana. Kama hizi ama ma plastic hivi kaa hizi bado pia yuko fit nimekukotea hii bana. Sasa hizi ndio tuna hustle, ndio mtoi amange aridhike na yeye na kiroma ndio ashibe bana. So hii pia iko sawa, hata iko sawa, hata hii ndio tu ndani. So hizo ukishaokota unapeleka wapi hizi sasa? Hizi unapeleka kukinda, alafu zinapeleka kwa kampu, zinarusiwa zirudi mpya. Ile karai unatumia sisi ndio tunafanyao karai utumiwe. So manze ni donga api? Ushasaa kaa hizi nafazi kwe donga api sasa? Manze kaa hizi nyeshika hivi? Hapa hivi nuna nikana na 40 bob. 40 bob? Bana, atoyo mange tu. Atakaa ni getheri. Sa imagine yo 40 bob mepata useme saa hizi ye? So nitalisha watu hii lunch, breako lunch na sapa ama itakuwaji? Asa lunch ni sapa pereke, anangojea sapa saa hii, na sapa sijapata. Mwenye kwanza umedishi? Mimi mwenye hata sijadishi. Niko kidale. Mbona uja dishi sasa, ni juu doa hakuna ama ni juu hakuna kiroma? Sasa dishi, labda niyo nicheme maviazi huko, mavakado, niende nazo kwa keja. Ndiyo toiwa maange. Mniambi hapo before tuanze hii mambo. Sometimes manze unaweza kusadi food, manze uingie taco, manze u... Yes, ndiyo, uingie kwa taco, ucheme mavakado, maviazi, ile manyanya mavunjika, mavunjika. Bora duku safika nazo mama anasema thank you, neshiba. Na watoiwa neshiba. Talking of mama, uko na mama? Bora mtu yeje pikiwa mawe. Uko na mama? Mama niko naye. Anaitwa? Hadija. Uko na watu wii? Eh, na watu wawili. Wako chuo ama ingengi kidato bado? Mmoja yako chuo, lakini mwingine. Na mmoja alichukuliwa na sponsor tu. Kibati tu. Akampeleka chuo ama? Eh, sponsor ndiye nipatana naye akachukua mtu mwingine. Sawa manzo. Sasa mwingine na asol naye tu kujapata sponsor hata. Eh, bana. So huyo kwanza kwa class ngapi? Huyo kwanza kwa class 5. Eh, so ni mbigi ye? Eh, ni mbigi sahi. Haka gina kwa study 2. Eh, bana. So manze, hii ghetto imekuwaje manze? Chiki manze sahi kila place kumbomolewa, manze, mlikuwa mmetulia hii mtaa, sindio? Hii mtaa nimetulia miaka. Kwanza umekaa hii mtaa miaka ngapi kwanza tukiendu? Hii mtaa ningehesabu sana vile nimekaa, sijakosa 18 years. Miaka 18. So ni over 18 years? Eh, 18 years. Ocha ni wapi? Mimi ocha. Ocha, ocha, eh. Ocha ni hii mtaa. Saba ndi ocha kuwa kwa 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 kwa. Kuna ocha ingine, sindiyo, hii ndiyo ocha. Hii ndiyo ocha hii. Sasa, after kumebomolewa sasa. Mimi mzae anatoka Kangemi, akanileta hii mtaa, akaniambia ploti yenu iko. Iko huku. Sasa mimi ni guru ye mtaa, kwa hivyo hapa ndiyo ocha. Sasa wewe uko na familia huku ama mwanzo unaishi solo hivyo tu? Familia niko nao, iko hapa juu. Ma, sasa sema sasa ile familia, mabro wako, masizi wako, ma relatives nini ama unaga hiyo form wewe? Sasa ndio tunaanga, wacha wengine wako Mweki, wengine wako Kariobangi. So kwenyu ni Kanairo tuseme in short. Kwenyu ni Kanairo. Sinakwambia kwenyu ni Kanairo. Bana. Sasa after hapa kumebomolewa. Wewe uko na keja ama kuliendaje after hapo juu na mbindo mtaji na. Mimi niko na katenta hapo. Nikapata jamani za nisave kidogo. Manzi kama kwanza kumbolea keja. Siko huko kwanza. Chiki manzi kuna tents ziko hii mtaa. Akanikombolea keja pale hivi. Sasa jamaa kunikombolea kwa keja kanipie miezi mbili na saa hepa. Adoke keja siwezi kupay. Sasa msa alikulipia hiyo keja, ni msa mnajuana ni beshte yako ama ni aje? Ah, ni jamaa ndoka tu from nowhere, hata mimi simjui. Na tangu siku je mkeba tena. Shida tuko nayo na kula modhokoi hapo hivi. Akasema yeye sasa nipeye watu keja nayo na kaamba sana na watu hii. So sasa hii ni mwezi ya kwanza imeisha. So ni ya kwanza miezi mbili eh. Analipa miezi ya pili. Nasema mwezi wa tatu sijui nalipa na nini. Na hii gunia hizi tosha kulipa. Walai. Ah, hii gunia hizi. Na sasa venye umesema hii gunia hizi kwa hizi lipa keja, si ndio? Eh, bana.
Saa, kwanza wasee nyinyi mwongea nao wengi mtaona niambia vitu zao hata wakuhamisha. Ule hamisha zako. Wapi nazilaliwa? Tinga likuja tu hata mimi nikonia dozi kwa keja. Eh. Ilibidi niatoka mbio hizi tu nguo ni ngara tu hivi. Ndio nitoka ganazo. Acha kimanze luku ni safi. Nai kini tiki baba. Tiki sikatai lakini. Bwana tu ni mawazo juu niko na tiki za nguvu lakini sahii shida tu. Katafunguka brother. Na sana nadai kwanza uniambie. Nasikia manzee kuna wasee manzee hii mtaa kuna wenye walifinyiliwa chini wakagenya manzee si ndio Na waligenya huko chini huko. Jo natumia sheng juu manzee niko streets manzee mnajua tu street lazima sheng si ndio kugenya manzee ni kukufa. Kuna wasee walikuwa walikufa huko si ndio nasikia tinga iliwafinya kitu kai hiyo. Sasa unasikia tinga iligonga iligonga nini huko chini na wasee walikuwa chini wakula zile chuma. Ile balcony ikaanguka wafinyia chi. Waseka ngapi hivyo? Waseka karibu wa saba hivi. Na kuna moja bado pale chini. Alikuwa na dozi, akakelo dimanga kichwa. Kagenya. Alikuwa na bishania tu dimanga, aliuza dimanga za yenyewe na ro. Nazikuwa zake. Lakini hiyo alikula doza yenyewe, nikabidua mmade. Wale wasio wengine walikuwa nao. Na yote mwenye hizi staff zilikuwa zinapenda hapa eh. Nasikia manzia kuna msangiko angechukua video. Eh kuna wasiwe wanachukua. Kuna incident ile hapo msia kichukua video manzia kapigwa ama akafanywa kitu mbaya. Eh kuna msia alichapo na nini yake kavunja vunju. Hiyo alikuwa anakuja nayo eh kavunja vu? Kavunju. Kavunju na kaambia inue. He sasa juu umeniambia hizo stories zote wasiwe waliwa huku. Walikuwa wanachukuliwa kama kila msia anacheki after wamemadu ama nini ilikuwa ina happen sasa. Sasa unasikia vile hawa makarao walikuja. Walikuwa wanaona ukiwa chukua na ile video inabidi unabitika. Juu unaweza unatika manzee ni kupigwa yani. Kupigwa yani na tenje na vu? Na vunjwa. Na vunjwa. Unaona? Sasa so, inabaki tenje yako inevunjwa na unapigwa. Sasa hakuna mtu alikuwa anatakikana huku hivi akichukua video ama video ama kitu yote. Sasa ase waligenya huku manzee gavaili wazii kama kuliendaje juu. Sasa majamaa walikuja kabebo usiku hata. Hata hakuna mtu alijua vile walienda. Na kuna beshti yako mwenye alikuwa kwa hiyo squad wao waligenya. Sasa ule aligenya ndio alikuwa kapale kwa dajo alikuwa mundu li fulani kwa itokeoko. Huo ndio alimadiwa hapo ndio nilijua wengine sikuwajua mimi. Na kuna action ishaichukuliwa after sio amekufa ama kuliendaje. Hiyo story yote ilifunikiwa hivyo na gava. Hakuna mtu anaongea hiyo story mpaka saa hizi. Hiyo story ilishaga hivyo mpaka saa hizi. Hata haijaongelelewa. So hiyo story hata after sio amegenya na nini hakuna msaishaifuatilia hiyo story. Ilikuwa tu hivyo hivyo. Hakuna hiyo story songelelewa mpaka saa hizi. Sasa juu nasikia hii place ikibomolewa, ibomolewa by mistake. Umesikia kitu kama hiyo? Nisikia kusema hivyo tu watu warudisha makeja lakini sijui kama ni kweli ama ni uongo. Nilisikia kwa news kusema hii place ilibomolewa by mistake. Yeah. So nyinyi juu unaniambia ndio mtaa wako mzaliwa hapo malelewa hapa. Yeah. Kuna hope ya kurudisha keja yako hii mtaa tena ama wewe uli give up na hii mtaa kabisa? Tukipata hiyo chance tunaweza rudisha. Lakini kama hujapewa chance ya rudisha unajua unaweza rudisha tena ikuje ibomolewe bado. Naona juu una imani. Hili ndazi unaweza furahi tukirudisha tu keja hapa. Kila mna urudisha mahali yaliku? Mahali yalikuwa. Bana katend kako mahali ulikuwa. Urudisha keja hako hapo hivi. Andasi unaweza furahi katu hii mta. Juhu tukisema nikuenda paipu hizo doza za kupei keja paipu. Hatuwezi ya za kupei hizo keja za paipu. Jubadi huko andai deposit na rent. Bana huko ni deposit na rent. Na huko ni kupei tu keja. Kipeo ngiri mbili unepei tu keja na mambu inaishi. Lakini paipu unaitishwa deposit na rent. Sasa juwe ni mse wa ghetto. Kitu gani waste shai kuwapenia huku? Huku ni mambo mingi sana unapitia. Mara unakuta mtu anapigwa manyundo nini ni madwa. Lakini zote zinafunikiwa tu. Unaona? Sasa wewe kama wewe. Nini shai kufanyika ile mbaya huku ukiwa huku ghetto? Mimi ni mambo mingi sana sio. Mara kwa experience kama moja tusikie. Mara mtu anaukala unampeleka mocha. Nimkutaka kwa balcony. Nina na pia sumu kwa teivo design ka yani mambo mingi yani. So kwa sababu pigwa sumu hadi kwa teivo wana kufu. Una genya. Si story. So story ya mchele huko ama story ya mchele ni tao. Ka mchele pia kako hivi. Kako pia hii mtaa? Hata kadawa. Unapata manzeni kama umefiat. Mared. Sasa kwa kwa teivo na yomo. Kama uliona tuchia dudogo kwa mbojo tume. Wanatubeba tu wote. Tunaenda. So unabakia cheddarless. Nikuona peregea food watu hii unabakia unaeni. Kana shinu watu hii watamanga nini.
inabidi uchukue dimanga kaiwe kwa jiko. Wachemshia maji. Akisema dimanga anasema unachukua mawe kama hii unachemshia kwa sufuria upatie watu hii wakule. Watu hii wakule. Sasa watadishi aje? Watu hii watadishi. Watu hii tangojio dimanga. Hiyo dimanga mpaka maji chemuke saa lala. Sasa unawaambiaje sasa ukiwa mtu wewe unataka chakula hivi? Oh, alafu umeifunikia fiti. Unaifunikia fiti. Unaambia kuna chakula, maintain chakula inai? Inaiva. Kumbe ni mawe inaiva. Kumbe ni mawe mwenyewe unajua manzi hapa hakuna hakuna dish ni kwa sufuria. Unajua tu mzuri hakuna dish. Unangoja mpaka mawe hivi. Lakini hiyo mawe hivi watu wanakuja wanala. Kesho yake unatoka ngwaru unaenda kuasu. Ukirudi sana unawapasha. Hata kama ni mandao mbili mbili chafua. Wanamanga unaridhika. Manzi najua hapa leo sheng imetumika hapa manzi kuna zingine amtashika but ni sawa tu. Kuna kama unashikanisha hii sheng manzi pale comment section simchangamke. Kisikia sheng mpya pia mzee huyu mseni sheng master ndio eh? Ah bana mimi ni wa Kanairo neka Kanairo sana. Lazima nijue sheng mimi jaga moshada. Sheng ndio lugha. Hii ndio lugha. Na hapa bado ni moshada kwa sasa. Huu ndio moshada. Mimi ni ndo watu Kanairo. Mkuru wa jenga lakini wengine waitanga mkundu wa jenga. Lakini mkuru kwa jenga. Ni mkuru kwa jenga. Eh bana. Sasa manzi na dai saa. Kutuambie wewe kaa wewe venye kwa hivi eh. Juu najua hii hustle ni tricky sana. Kuraise the food ndio. Na uko na watu yadi wawili. Na ndio talent yangu. Mimi sina talent nyingine. Uliingia chuo ama? Mimi. Ah, nilifika kwa 235. Nikosa ga sponsor. Mzee anaeni. Mother anaeni. Mother aligenyaga. Walai. Sasa tunaona mzee angeweza kuni kusomesha. Nisomesha. Sasa nani mzee? Akashindwa na kunisome, akachukua ifu mwingine. Akachukua ifu mwingine. Ifu naye akakuwa masufuri mama kambu. Ningesoma aje. Mimi nichukua gundu nikaanza soling zangu. Mpaka sasa hivi uko. Soma pia soli miaka ngapi? Ya soli. Ah, sasa hizi yako sasa miaka 18 ya soli. 18, sasa hivi napiga 38. Sasa uko 38 years? Eh. Hey. Wewe ni father. Mimi ni father. Sana zataka juu kuna sura cheki staff eh? Wana zataka wakue wakusaidie wewe kawe sasa. Eh bana juu na mimi. Unataka kusaidia aje sasa? Mimi. Asul gani unataka tu manzio kufungulie upige tu yani hii maisha ibadilike. Yala alifungulia tu ala gani kashupuka zuri tu hivi. Mimi nikaage hapo na mimi nitulie bana niachoka hata na kutembea na hii gunia bana. Nitulie hapo hivi hata mimi niuzange tu vitu. Rutu wangu tu kashop tu hivi. Sasa wataniambia. Na vile waniundia kake jaka zuri. Wata comment waniambia tiaje. Huu mse nikae tumia tei. Kweli? Ah wapi? Juu wataniambia bali tumundie keja tumpeleke rehab. Nakubalika bado leo rehab naweza pereko kulingana. Sikupenda. Unaweza kuweza kwa willing kwenda rehab. Sikupenda hata mimi kutumia hizo vitu. Ni mashida unashindwa. Hey. Maisha si ndio? Eh hey, bana jo. Sikupenda hata mimi. Jua kitu mimi ni bamba na yeye ni umekubali. Yeah. Hata kani kuisharia unaweza yenda. Yeah, sasa mimi ni bamba mbaya. Sio nakwambia sikupenda hata mimi. Na pia mimi naelewa ndio maana tunasemaga kwa issue yetu. Lakini hata mimi judge mzee. Ana mimi nikitumia yote hii. Watu wengi na vile mua pasha. Unajua yeye mzae pia kuna vitu kulanga. Lakini lakini bado anakuangara. Anakuangarada. Eh. Hajaachilia. Hajajuachilia. Sasa ni hivi. Sijachizika, najua yeye mzae hata akitoka hivi na hii gundu yake. Lazima jioni tupishi. Lazima kuja na manyanya, hata kazi inevunjika na maviazi. At least. Mamange, wadozi. Sasa, juu tumeongea story yote naye manzi kwanza tumefurahi, tumepiga story na sisi eh. Okay. So hawa sasa watakufikia aje, namba ya tenje nini? Sasa namba ya tenje labda mniwachie yenu, niwapigie jioni. Ndio hivyo wapigie na hiyo. Sasa sitaeka hapo. Wasi actually comment ya kwanza na kwa video kiran manzie kuna namba itapia hapa namba yao mzee come through manzie support huyu kijana manzie amelia shida zake hapa kwa mvenye manzie anataka msaidie life manzie street life ni ngori life ya ghetto manzie sagunia kama hii mzee afishwa na jana usiku na ni mpya unasikia manzie umeishikanisha mbaya hata sagi yangu shambaka msumari stories kwa hapa ndani eh bana so manzie imagine maisha kama hii sieti nini wote wawili na wife manzie hata ipa bado anaenda shule pia. Come through support huyu jamaa manzi atafurahia sana manzi life ikichange. Bana tu ada life yangu. Tukava hii story tena tuone manzi mseki ana life nyingine changed mbaya. Na hiyo ndio happiness yetu kati Streetking, ndio. So manzi namba yako taika pale manzi. Wasi wachangamke. Hata akufikie. Na pia tenje kupiga pia unashika tenje usilenge. Tenje siwezi lenga. Ndio. Sema nichukue. Sasa mimi naomba kitu moja. Hiyo chuani, hiyo so, hiyo ruabe, hiyo punch.
utasaidia huyu kijana. Ni sio bad. Na atakuwa fit manzee atappreciate sana. Manzee God atakubless pia ukimsaidia, si ndio? Kweli. Sasa manzee tukimaliza manzee ambie tu wase kitu. Vijana tu kitu ya mwisho manzee kwa hizi streets soko ya aje ama ukae aje. Eh manzee. Advice yako tu. Naweza taka tu pia vijana wabadilike. Na kwa kazi na jimu tubadilishe pia nyinyi. Haina maana. Juwezi badilika bila nyinyi. Hata wabadilike pia. Na jimu wabadili. Wabadilishe. Wabadilishe. Mkutuma nini huko hivi pia wabadilike pia. Sasa. Kia tuna furayo kai life. Siku hapa unakisha moto. Mazi unaka life ingine hapa hivi. Kina kuma shatini. Mbaka mungine ya kitokea huko unaguwa. Unashinduwele nani natokea huko mungine. Unaweza kutense. Mazi unashinduwele. Unaweza kutense. Unaweza kwa balcom. Sipoa. Tukimalizia hii story manzee. Siwezi maliza hii story kama sijafanya sija kunolojia swahili kwa hii video. Kata sio one and only wa Mbondi yeye manzee. Kutakuwa na link yake hapo pia manzee amefanya tupate hii story. Go to our channel, make sure you subscribe, like, share, comment from Team Streetking KE. Alafu manzee last shout out to our videographer Philip Mwangangi. Anafanya manzee mpate hii video ikiwa clear, ikiwa fit at the right time, si ndio? Stay tuned. Let's meet in the next video. Bye.